Jaradali la muziki wa kizazi kipya halina budi kutambua mchango wa Juice WRLD. Ni mmoja wa wasanii waliobadilisha Tanzania ya hip hop na rap kwa njia isiyosahaulika. Juice WRLD alijulikana kwa jina lake kama Jarad Anton Hagen. Alizaliwa Disemba tarehe 2, 1998 huko Chicago, Illinois. Wazazi wake walimpa jina la Jarad Anton Hagen. Alikuwa na utoto wa kawaida lakini uliojaa changamoto kama vijana wengi wa mtaani. Alionyesha mapenzi yake makubwa kwa muziki tangu akiwa mdogo. Akaanza kuandika nyimbo na kuimba akiwa na umri mdogo sana. Alijifunza kutumia teknolojia kwa kurekodi nyimbo akiziimba huko nyumbani kwao. Alipenda muziki wa hip hop na kurap kweli kweli. Angali mdogo alijifunza jinsi ya kutumia vyombo vya muziki kwenye bendi. Alichanganya rap na melody za kipekee, jambo lililomfanya aanze kupata umaarufu mkubwa. Alipata rafiki yake ambaye naye ni msanii maarufu aliyeitwa XXXTentacion. Waliishi pamoja lakini hawakufanikiwa kurekodi nyimbo hata moja. Japo zipo nyimbo za mashup mtandaoni, lakini sio nyimbo walizoziimba, ni nyimbo za kuchanganya. Ipo nyimbo maarufu iliyojulikana kwa jina Homes, utaipata mtandaoni, lakini sio nyimbo halisi, ni nyimbo iliyochanganywa. Jarad walimtambua kwa nyimbo zake za kugusa hisia, maumivu ya mapenzi na changamoto za maisha kwa vijana. Juice WRLD alitoa albamu kadhaa zilizopokelewa vyema kama vile Goodbye and Riddles, Race for Love, Legend Never Die ambayo ilitolewa baada ya kifo chake. Albamu hizi zilijumuisha nyimbo maarufu kama vile Lucid Dream, Orgasm the Same na Robbery, na pia kuna nyinginezo ambazo zilizoonyesha mwelekeo wa kipekee wa kuimba na maneno yenye hisia za kina. Inajulikana kwa ushawishi wake wa wasanii wa kizazi kipya. Muziki wake unaendelea kuchezwa na hata kuenziwa baada ya kifo chake. Kwa sasa mwaka wa 2026, Juice WRLD yupo katika wasanii 20 bora kwenye mtandao wa Spotify kwa nyimbo za rap. Ukiangalia wasanii wa kwetu Bongo wapo chini, lakini mtu anakufa na miaka 21 lakini bado anaenziwa. Kwa bahati mbaya, mwaka 2018 rafikie Juice WRLD alipigwa risasi na kuuliwa. Mwaka uliofuata maisha ya Juice WRLD yalikatizwa ghafla tarehe 8 Disemba mwaka 2019. Alikufa akiwa na umri wa miaka 21 tu. Kifo chake kilizua mjadala mkuu baada ya watu kushtumu kuwa alifake kifo na kwenda mafichoni. Mashabiki zake walijawa na hofu na hata wengine kusema kuwa hakutawahi kutokea mwanamuziki kama huyo. Juice WRLD alibaki kuwa mmoja wa wasanii wenye ushawishi mkubwa na wenye walileta mapinduzi katika hip hop na rap.
japokuwa yeye maisha yake yalikuwa mafupi lakini yenye maana. Yeye ni mfano wa jinsi kuelimisha na kuleta amani duniani kote. Na hiyo ndiyo historia ya Juice WRLD. Je, wewe unapenda ngoma zake gani? Zitaje kwenye comment section. Na kuomba tafadhali usipite bila kusupport. Tafadhali.